Arithia mahiyo makiria mburi na ngodu kuma ngogo na ngogo magomanete dhoko ini ya Elbisil County ni Kajiado. Kwedia mahiyo maria makureto makira matani wogotigirira edi anyama mwena uyu. Nemaho na anyama mabura ini maya ma Christmas. No mugaru na mwaka muheto kudhogora wa mahiyo mwaka uyore iguru makiria. Kuri abori kana ngodu ya dayo shirigi giri kumi, riwe redio shirigi giri mirogo ere. Edi ya nyama rume kurikamu huko makiria, ni woken radia ya nyama mabura ini mayam. Hai mbuzi na unuliwa na 1020, kitambo ni 1010 na 11, saa ini 1020. Mbeleni tulikuwa tunauza mbuzi, bei ya chini juu, tulikuwa tunauza zingine 1200, 1250, 1300. Lakini kwa saizi hili ambayo tulikuwa tunauza 1300, inauza kwa saizi 1010. Kwa sababu zimekuwa kidogo. Na ndio unasikia wanunuzi wanalalamika juu ziko juu. Arithia marauga one kumana na unyehu wa mahiyo kumana na ikuwa nyigi. Iriashia shogiririo ne wagi wa maina nyeki kumana na ngaragu ya ihida iraya. Anaenda boma kama kijana ametahiri, na anakunya chai peke yake. Na sahi hakuna mbusi ya nasinja. Amwe ya arithia mageshurani ya kuthija mahiyo maona kwedia nyama na inuku. Ni woko nyihiri ya dhogora are ya matagi hota kugura aburika na ngodu. Aka labda tukunywe soda ama mkate. Juu sasa hata nyama kununua kwa butchery. Kilo ni kama 1000. Sasa ukiangalia kilo moja 1000 na uko na familia. Haiwezi shibisha familia. Itabidi sasa either ununue unga ya ngano wakule chapati. Ndiyo sasa wakue kama wamekula Christmas. Girifotera Inoro TV retware ya kwane Mwagi. Wa maina.